渐渐了宾馆，渐渐渐了，嘎木西木加巴拉宾馆，渐渐渐了宾馆，渐渐渐了，mizimu ya visiwani, mizimu ya bara, kuja kote kwenye kilinge cha mganga Innocent Kunambi. Junaina kamshange chururu. Za size mga. Salama. Nimekuja hapa bwana kijana wako nina shida. Biashara zangu bwana ziende na kila siku askari wanakuja wananisumbua pale kwangu. Sasa ni yangu kubwa kuja kwako, mimi nataka unisaidie dawa ambayo nitaweka pale, yani wao wakija litokee lolote, ima nisionekane niwafanye ninavyotaka mimi, yani fanye unavyojua wewe. Junaina kamshange chururu. Imekwisha, hainaga kujielezea. Nitakupa dawa kwanza inaitwa Dobor Hamar. Eka kwenye mzigo wako. Nitakupa Dobor Kelbo. Eka kwenye mlango wako. Kitakachotokea, Junaina kamshange chululu. Unaweza kwenda. Sholela jini, sholela mtoto wa jini. Sholela jini, sholela mtoto wa jini. Ama zao ama zangu shuai ni yawa khaburi khabisi la ama shuai ya kabisa mamuni khaburi khayu. Takaye kuwa wapanza kukani ya karapa kumanino ndani ataondoka na matako makubwa. No. Wakwanza kugusa geti hii atapata mimba. Wakwanza kuruka hapa atapata rusha. Shachoka. No.